Kristo duniani alikuja kucheza story au alikuja kumwakilisha Mungu kulingana na mbegu iliyokuwa ndani yake. Nikaja kumwangalia Yeremia 1:5, Biblia inasema kabla haujakuwepo hapa duniani, hata kwenye haujatungwa hata kwenye tumbo la mamako nilikujua. Nilienda kurudi kusoma pale nikakuta Yeremia hakutajwa jina pale, alisema nilikuchagua kuwa nabii. Sio kuwa Yeremia, nilikuchagua kuwa nabii wa mataifa yote. Shalom mtu wa Mungu. Kabla ya kuendelea, tafadhali naomba usubscribe channel hii. Gusa hapa palipoandikwa subscribe. Halafu like and comment. Asante sana. Na nashukuru kwa viongozi wangu walioko kumeza kuu huko. Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina mimi naitwa Pastor Xavier. Nipo maeneo ya Sahi chini ya babangu Alan Ngomi, na nimekuja na watu wangu wazuri hapa Coach Beck. Tumetokea kanisa la Cloud of Glory Pentecostal Church. Hallelujah. Tunawapenda sana na tuko pamoja. Asante kwa kutupokea, asante kwa upendo wenu, asante kwa ukarimu. Tunakushukuru Mchungaji Boymanda kwa neno ambalo umetupa. Alikuwa anapita mle ambamo nilikuwa nimeandaa. Kwa kuwa ni mwalimu wangu na mimi nitapita kwenye dimension tofauti. Si alinitangulia na mimi inabidi nitafute njia ya kutokea. Hallelujah. Basi pasipo kupoteza muda, nataka tuangalie Mathayo 13:1 mpaka 9. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13:1 mpaka 9. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakakusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote. Wakasimama pwani, akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea zikaisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Hapa anaishia tu 9. Anasema mwenye sikio na asikie. Hallelujah. So kama utahitaji kujua labda kichwa cha yale ambayo tutazungumzia siku leo, unaweza kusema mpanzi. Hallelujah. Kwa Kiingereza unaweza kusema the farmer, ila kwa Kiswahili kuna neno wanasema mpanzi, mkulima. Hallelujah. So Mathayo sura 13:1 mpaka 9 wametuletea picha ya mkulima. Hallelujah. Na hapa ndio tunataka tuangalie vizuri. Nilikuwa nikitafakari hiki kifungu. Mara nyingi tunapita na tunaiangalia kikawaida, lakini siku fulani macho yakafunguka na kuangalia kitu tofauti ambacho kimejificha hapa. Kwa hiyo uende pamoja nami. Kama nitakuwa taratibu, naomba mafuta ya kuhubiri, mafuta ya kina Pastor Kitindi. Hallelujah. So Yesu kaanza kutoa mfano. Makusanyiko walipokuja kwake akaanza kutoa mfano kwamba siku moja alikuwepo mpanzi. So akachukulia picha ya mkulima. Nadhani hawa watu walikuwa ni wakulima. Nataka nielewe hivyo, nataka niamini hivyo. Na njia nzuri tu ambao wangeelewa, ingawa kinapita walikuwa ni wavuvi, walishindwa na wenyewe kuelewa. Sema sasa sisi tunadili na samaki, unatuletea habari za mkulima. Lakini ndio hivyo, akaleta habari ya mkulima.
Akasema alikuwepo mmoja bwana shamba ambaye alikuwa ameandaa mashamba yake na akawa ameandaa mbegu. Haleluya! Na kila mtu ambaye ni mkulima anapokuwa na mbegu, kitu ambacho kinakwemo kichwani anapozitazama mbegu ni mavuno. Yaani mbegu ile haitazami kama mbegu, akitaka sijui hata unakaiteje kamwindi kamoja anachoona pale ni muhindi. Haleluya! So anakuwa na mtazamo wa tofauti. Kwa hiyo huyu mpanzi akawa anapita, anaangusha zile mbegu, kaangusha kwenye udongo fulani, kaangusha kwenye udongo fulani. Kwa tunaangalia vitu kama vitatu vilivyoko hapa. Kuna mtu ambaye ni nani? Ni mpanzi. Alafu tunaona alikuwa anafanya nini? Alikuwa na watu, walikuwa anaongea na watu waliokuwa pwani. Alafu tunaona kuna mbegu, kuna mpanzi, mbegu na udongo, ardhi. Haleluya! Sasa ndio vitu ambavyo nataka tuviangalie kidogo ili tuende kule ambako nataka tuende. Nataka niamini ya kwamba huyu alikuwa ni Yesu Kristo, amejificha kwenye huu mfano kwamba mimi niko natafuta, niliandaa shamba na kwa kila shamba niliweka mbegu. Haleluya! Kama ulimuelewa vizuri Pastor Boymanda, basi utanielewa zaidi vizuri, kwa sababu alikuwa ameniandalia foundation, akaweka, alirahisisha ile lugha. Mbegu ni kitu gani? Alikuja kuelezea wanafunzi kwamba ilikuwa ni neno la Mungu, si ndio? Mbegu ni neno la Mungu. Shamba ni nani? Ni mimi na wewe, si ndio? Alafu mpanzi ni nani? Ni Yesu Kristo. So tunairudisha hii story tuilete kwetu ili tuhusiane nayo. Yesu Kristo alikuwa anaongea na sisi, au yupo anaongea na sisi, alafu ana mbegu. Sasa mimi ananiangalia kama shamba, sisi anatuangalia kama shamba, alafu amekuja na mbegu. Haleluya! Na anategemea kwenye shamba lako wewe, ambao ndio wewe mwenyewe, akipanda atavuna. Na kama tunajua kwamba tukisoma Yohana 1:1, napenda kuunganisha hii na Yohana 1:1 kwa sababu tunaamini mbegu ni neno, na Biblia inasema kila tunachokiona kilitengenezwa na neno. Everything we see, alafu sio tunavyoviona tu, na tusivyoviona, vyote ni ile mbegu ambayo aliacha kaipanda, ndio iliyotengeneza vyote. Na ile mbegu ikaja ikauvaa mwili, akawa ni Yesu Kristo, aje akaileta na ile mbegu wapi? Kwetu. Haleluya! Nikaelewa kwamba Mungu anapomwangalia mwanadamu anaangalia mbegu aliyoipanda ndani yake. Mungu amtazame mtu kwa jina analoitwa yeye, analita lile jina. Yaani jina lako ni mbegu aliyoliweka ndani yako, ndo analita kwa jina hilo. Ukiitwa Emmanueli, ina maana mbegu ndio Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu Kristo jina lake anaitwa Emmanueli, na tumaini mnajua. Mbingu ilitangaza kwamba bikira atazaa mtoto na mtamwita nani? Emmanueli. Aliyokuwa anaizungumzia ni mbegu, kwamba nimeachia mbegu na hiyo mbegu inaitwa ni Emmanueli, na kazi ya hiyo mbegu ni kuukomboa ulimwengu. Kila alichokipanda mpanzi. Sasa kwenye context ya Yesu Kristo, tukimzungumzia Yesu, mpanzi wake alikuwa ni Mungu Baba, akapanda mbegu kwake ili ije kwetu, ambaye ilikuwa ni ukombozi. Salvation ndio ilikuwa ni kitu ambacho kilipandwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo akitazamwa kwenye studio za mbinguni, walichokuwa nakitambua ni ukombozi wa ulimwengu. Sasa nikaangalia nikajua tu ni Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo duniani alikuja kucheza story, au alikuja kumwakilisha Mungu kulingana na mbegu iliyokuwa ndani yake. Nikaja kumwangalia Yeremia 1:5, Biblia inasema kabla haujakuwepo hapa duniani, hata kwenye haujatungwa, hata kwenye tumbo la mamako nilikujua. Nilienda kurudi kusoma pale, nikakuta Yeremia hakutajwa jina pale, alisema nilikuchagua kuwa nabii.
sio kuwa Yeremia. Nilichagua kuwa nabii wa mataifa yote. Kwa hiyo mbegu iliyokuwa kwa Yeremia ni kuwa nabii kwa mataifa yote, na ile mbegu ndio iliyokuwa inasomeka mbinguni, na ile mbegu Yesu Kristo alikuja kuipanda ndani ya kila mmoja wetu. Haleluya. Wote tulioko mahali hapa ni mbegu. Hautambuliki kwa jina ulilonalo hilo. Kama unajijua kwa jina ulilonalo tu, safari yako ni ndefu ya kutafuta mbegu hiyo. What is the meaning of your name? Maana jina lako ulipewa la kina nani huko? Sije nikataje. Kwa sababu what you are called is what is planted. Ndio maana majina ni destiny. Sizungumzia habari ya majina, nazungumzia habari ya mbegu iliyopandwa ndani yako. Najua unaitwa nani, lakini unajua unaitwa nani mbinguni, kwa sababu hautambuliki tu kwa jina ulilonalo hapo duniani, unatambulika kwa ile mbegu ambayo ulipandwa ndani yako. Haleluya. So akazaliwa Pastor Savior, akajua anaitwa Savior. Nikafuatilia nilizaliweje, wakanipa historia kidogo. Kwa historia fupi zamani hizo nilijua kabisa kwamba ili jina sio bure tu, hili kuna kazi ipo hapa, kuna kazi ipo hapa, sio bure. Nikaanza kulifanyia research jina, nikakuta kumbe hili jina lina msalaba wake, kwa sababu hili jina ni mbegu. Alafu sasa mbegu zilivyo, mbegu tukirudi kwenye tafsiri ya shamba, mnajua ukiwa ni mkulima unatakiwa uangalie mbegu ulionao utaipanda wapi, kwa sababu kuna tunda fulani haliwezi kaota Mbeya, na kama utahitaji liote Mbeya, basi mazingira ya hapo utakapopanda panatakiwa paandaliwe. Na kama Mungu aliweka mbegu ndani yako na akakuweka Mbeya, ina maana hata kama Mbeya haioteshi mbegu iliyoko ndani yako, ina maana Mungu amekuamini wewe utaandaa kwa kushirikiana naye yale mazingira, ile mbegu iliyoko ndani yako ikazaliwe. Kuna mbegu zingine haziwezi kuchanua mpaka kuwepo kajoto. Kuna mbegu zingine haziwezi kuchanua mpaka kuwepo kabaridi. Kuna mbegu zingine zinahitaji joto. Kuna mimea mingine hamwezi mkaiona Mbeya au kwenye mazingira ya kawaida, mpaka mwende jangwani ndio mtakutana na miti. Hiyo miti imebobea kustahimili joto, kwa sababu ndio mbegu ya aina yake. Hiyo miti imebobea ukame, kwamba hata kama mvua isiponyesha for 3 years we can still stand, tunaweza tukasimama, kwa sababu mbegu ile kwenye mazingira iliyowekwa imejiandaa. Yawezekana unapita kwenye moto na haujui kwamba kumbe ni mbegu hiyo iliyoko ndani yako ndio imekupeleka kwenye huo moto. I was shocked. Nilipokuwa napata kuelewa hii mpanzi, nikaanza kuelewa kwamba kuna vitu kama pastor alivyokuwa anasema tatizo watu Yusufu kama walivyomwongelea. Oh my God. Akujua nini kinatokea. Mbegu tu ikashangaa inavyotaka kucheminate, kuota, ndugu akawa chuki. Kumbe mazingira ya mbegu yanahitaji mtu ampush somewhere. Alijua amemchukia, kumbe mbegu inadai mazingira, kwamba ukiendelea kubaki hapa wote wewe hautazaa. Yakaanza kumsukuma ndogo ndogo, ikatafuta kwa baba upendo umejaa. Huku ni wapi ambapo tutapita? Hata kama wasingekuwepo kaka zake wa kumtupa kwenye maji, kwenye lile shimo na kumuuza, babake yule angegeuka na kumuuza, kwa sababu ile mbegu ndio ilikuwa inadai. Yusufu anatambulika kama Yusufu, anatambulika kama mtu ambaye anakuja kufanya nini? Kuja to preserve, kuja kuilinda, kuja kuwaokoa wana wa Israeli. Alikuwa anatambulika kama mtu ambaye atakuja kusimama na kuiwakilisha nchi ambayo Mungu anataka kuiendesha. Mungu alikuwa anaandaa nchi, lakini katika harakati na kuiandaa ile nchi alitakiwa awepo mtu kama Yusufu ambaye atatangulia sehemu, akaandae mazingira pale ambapo Mungu wakati wake umefika ile nchi ailete kule.
So kilichokuwa kinampeleka kule ilikuwa ni mbegu. Yesu Kristo anatuonyesha hapa kwamba zingine mbegu ziliangukia kwenye miiba, zingine zikaangukia kwenye udongo wa namna hii na hii na hii, zingine kwenye udongo mbaya. Ngeishia hapo, kila mmoja wetu tungeelewa tunavyotaka, lakini baadaye akawaita wanafunzi. Wanafunzi kwanza ndio wakamkalisha kikao ya kwamba tunashindwa sasa kukuelewa, kila siku ni mifano, why? Hebu tueleweshe vizuri. Akasema haya miiba hizi zingine akaanza kuelezea matatizo yanayoonekana yanayosimamia na ile miiba, kwamba mambo mengine yanakuwa ni matatizo ya dunia. Neno kama hivi linashuka, afu umekaa na stress zako, anapanda mbegu, wewe umeikumbatia stress, mbegu inashindwa kuota. Na sasa mimi kwa tafsiri yangu sasa sisemi kama ile kuto kupokea neno ni mbegu inashindwa kuota. Mungu anataka kufanya kazi pamoja nawe ili kila alichokiweka ndani yako kikapate nafasi ya kuota, kwa sababu tayari alishapanda, ila utahitaji ushirikiane naye wewe ili kile kilichopandwa kifanyeje? Kikaote. Wote tulioko mahali hapa tunatambulika kwa kilicho ndani yetu. Lile kusudi lako sio kitu cha kawaida, it is your own identity, ndio utambulisho wako tu wa pekee. Kama utatafuta namna ya kuishi hapa duniani, kitu cha kwanza tafuta mbegu yako, kwa sababu ukitafuta mbegu yako ukajikuta upo jangwani, haitakuwa tena ni shida. Utajua mazingira yangu na hii mbegu itahitaji niwe hapa. Alikuwepo jamaa aliyekuwa nyikani, mbegu yake ilihitaji awe nyikani. Asingejua, angekaa na kumuuliza Mungu, au huyo malaika aliyomwonekania Baba na kusema mimi nitamtangulia siku nani, huku ndo kumtangulia huyo mfalme wa wafalme, mimi niko nyikani huku. Sauti iliayo nyikani, kilichokuwa ndani kikampeleka sehemu ambapo anajificha. Ina maana yule hawezi kutamani pilau kula liko, mbegu yake haisapoti mbolea ya pilau. Sio kila tatizo, sio kila changamoto ni changamoto. Jua mbegu yako, alafu utaanza kuona kwamba unachokiona ni tatizo, kumbe ni eneo Mungu amekuweka ile mbegu ikaote. Na ukishapata kuelewa kwamba nilipo hapa kuna kitu kinaota ndani yangu, hautakuja tena kuhangaika nacho, hautakipotezea hata muda kuomba. Utakachokuwa unakiomba sasa ni kitu kingine. Utakuwa kwenye partnership na Mungu kulikuza lile tunda lililopo ndani yako, likapate nafasi na kwa wakati wake likazae 30, 60 na 100. Nikaja kutafuta majina kadhaa na maana yake. Kamtafuta Adam. Jina Adam linamaanisha nini? Adam linamaanisha ni mwanadamu, humanity, au dunia, ulimwengu. Kwa Mungu alipomtengeneza au kumuumba, sijui kwa vyovyote tutakavyoiweka, Adam alikuwa anaiangalia ulimwengu. Ndio maana alipozingua, Mungu hakusema Adam amezingua, amesema ulimwengu umezingua, kwa sababu kilichokuwa ndani mwake ilikuwa ni ulimwengu. Kwa yule mtu wa namna ile akifeli moja, Mungu anasema ulimwengu umefeli, kwa sababu alichokuwa nakiwakilisha katika harakati zake ilikuwa ni ulimwengu. Nikaelewa ya kwamba kumbe ndio maana kosa la mtu mmoja Mungu anatuadhibu tofauti. Wote tunaweza tukafanya kosa moja na adhabu zikatofautiana, kwa sababu Mungu anaenda kukuadhibu kulingana na wewe ni zao gani. Zao tu, yani afu yeye hakuwepo jamaa, ameletewa tu tunda kidogo tu, kidogo tu mambo yakaharibika, fukuzwa bustanini,
mambo ya kawaida, mpaka kaanza kumshangaa Mungu. Yaani tunda tu, mimi ndo nimeshushiwa maneno kwamba nitakupa jasho, sijui kakaenda kakarudi, tunda tu Mungu, tunda. Lakini Mungu alichokuwa anakiangalia kwamba wewe umebeba ulimwengu, nikikuangalia wewe naangalia ulimwengu. Kwa ukifeli wewe, ulimwengu wote umefeli, kwa sababu kilichoko ndani yako sio kitu cha kawaida. Ukijua kwamba ni kilichoko ndani yako sio kitu cha kawaida na sio cha kwako peke yako, hata unavyojichukulia vina change. Eva maana yake ni uhai, maisha, life. Mwanamke, Mungu alikuwa anajua kwamba from this person, kwenye huyu mtu ndo maisha yatafanyaje, atatokea life. Ndio maana adhabu ya wale watu ilikuwa ni kubwa, kwa sababu walikuwa wanasimama na kuwakilisha vitu vya msingi. Kuwepo kwako wewe na mimi hapa ni hawa watu wawili, maisha yao yalikuwa yanawakilisha vitu vya namna hiyo. Nikamtafuta jamaa anaitwa Sethi. Kiswahili sijui anamhitaji. Sethi maana yake appointed au granted. Yule jamaa kulingana na Biblia ndo uzao wake walianza kumuita Mungu, si ndio? So kilichokuwa ndani yake yule asingejua, ukuhani ulioanzishwa kupitia na uzao wake usingeanzishwa. Aliwekwa yeye kuwepo, yani kwa njia nyingine wanasema establishment, kwamba kupitia wewe au restore priesthood. Ndio mbegu iliyokuwa ndani yake. Sijataka kuingia kwenye vifungu kwa sababu ya muda. Tukimwangalia Ibrahim, maana yake ni baba wa mataifa, baba wa wengi. Kwa hiyo yeye kwake, ndio maana nawaambiaga kanisani ya kwamba unaweza ukawa na imani ya Ibrahim alafu wewe sio Ibrahim, ile imani yako wewe kwako haitakufanyia kazi. Unaweza kuvumilia 20 years, 25 years, but if you are not Abraham, ile imani yako ni sawa na bure, kwa sababu unahitaji uwe baba wa mataifa yote ili ukapate upite mle alimopita Ibrahim. Mbegu itakusaidia namna ya kusimama na kupigana. Unaweza kanyang'anya kitu alafu nasema navumilia. Mbona Ibrahim alivumilia? Ibrahim alivumilia, ile ilikuwa ni kuvumilia. Alikuwa kwenye kuivishwa, kutengenezwa kuwa baba wa mataifa, baba wa wengi. Natoa mifano ya hawa watu ili tujue kwamba kuzaliwa kwa kila mmoja wetu hapa duniani haikuwa bure. Ningetoa list ya watu wengi, sasa wachache inatutosha. Nimemzungumzia Yeremia. Mungu alikuwa anamwangalia kama nabii wa mataifa. Majina alikuwa kama ni viashiria ya kila ambacho Mungu anakitafuta, ile mbegu aliyoiweka kwa mtu, kama tunavyoita mahindi. Mahindi anaashiria ugali. Ukiuona muhindi unajua pale ule ni ugali ule. Ukiona mpunga unajua ule ubwabwa uko pale. Kwa ile mbegu inaashiria purpose kubwa. Jina lako linaashiria kitu kikubwa. Na sizungumzii jina ulilopewa na mama na baba, nazungumzia jina la mbegu iliyowekwa ndani yako, kama utajali kulitafuta. Kwa sababu watu wanakufa na hawajajua kilichokuwa ndani yao. People wanakufa every day. Na unajua kuna wengine Mungu watu wanakufa na anasikitika, sio kwa sababu hawataingia mbinguni. Anasikitika kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani yao kupata nafasi ya kutoka. Kwa ingawa wamepata passport ya kuingia mbinguni, lakini anasema nilipanda kitu ambacho nilitamani uvune duniani kwanza. Nivune mi kama mpanzi. Daniel, God is my judge. Mungu ni hakimu wako. Na tukiangalia maisha kila mmoja hawa waliishi kulingana
mbegu zao zilizokuwa ndani yao, kila ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Alisimama Daniel kama jaji wa nchi, kwa sababu kile kitu ndio kilikuwa ndani yake. Haleluya! Sasa kila ambacho Mungu amekiweka ndani yetu ni sisi kukitafuta, ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Na muda mwingine njia pekee na rahisi ya kutafuta hiki kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu ni kumngojea. Haleluya! Zinakuwepo nguvu za aina mbili ambazo zipo katika kufanya kazi. Mungu ameweka kitu ndani yetu. Tunapokuwa tunakusanyika kama hivi, kinaendelea kuonekana, au kama kinamwagiliziwa maji taratibu taratibu. Unavyoendelea kumwamini Mungu, hatua moja, hatua ya pili, unaendelea kumwagilia maji kwenye ile mbegu. Hauhitaji kujua ni nini, na wala hauwezi kujua ni nini. Kikubwa unatakiwa ujue kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na kile kitu utaendelea kumwamini Mungu. Haijalishi hali, haijalishi atakayetokea mbele yako, nyuma yako, kushoto na kulia, utamwamini na kusimama na kanuni zake, kwa sababu kipo kitu, lipo kusudi ambao Mungu ameliweka ndani yetu, na ni kwa sababu ya hilo kusudi vita imeinuka. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akasema watu wananichukia na nisijui kwa nini wananichukia. Na kweli amechukiwa, amepitia maumivu makali sana, maumivu ya aina yoyote ambayo unaweza kusema, vifo, sijui nini, kuachika, vyote ambavyo unaweza kuvika. Anasema lakini sielewi ni kwa nini hivi vitu vyote vinanipata. Naishi sina, mimi simchukii mtu. Nikamwambia shida hazidi kwa sababu umemchukia mtu, au kwa sababu umemfyonya mtu sehemu, au kwa sababu umemkanyaga mtu mguuni. Shida zinatufuata kulingana na kilichoko ndani yetu. Sasa nikimwambia vile anacheka, mimi yoyote nina kitu na mimi ndani yangu, anacheka. Yaani anashindwa kuamini kwamba kuna nyota. Tunasema kwa lugha nyepesi tunasema nyota. Biblia inatuambia ni mbegu imewekwa ndani yetu, na ile mbegu ndio imeleta vita kali, kwa sababu shetani anachohitaji ni kuhakikisha isije kawa kulingana na kusudi la Mungu. Ndio maana waliokuwa nakusaidia walikufa. Ndio maana waliokuwa wanaona wanaweza wakakuinua wakakushika mkono walipotea kabla ya wakati, kwa sababu shetani alikuwa anajaribu kutoa msaada wote wa kufanya wewe ile mbegu ikapata nafasi ya kuchanua. Kwa akaanza kutoa moja baada ya nyingine, matatizo ya aina yote, wachawi, vyote hivi tunavyoviona ni kwa ajili tu ya kujaribu kung'oa ile mbegu ambayo ipo ndani yetu. Ni kwa ajili tu ya kukatisha ile process ya shamba ambayo inaendelea katikati, kwa sababu kuna process ambayo inaendelea pasipo mimi na wewe kuona kwa macho yetu ya damu na nyama. Stress. Pastor amezungumzia distractions. Anajaribu kutenda, na kama atashindwa kwa vitu ambavyo vinaonekana ni dhambi, ataleta hata visivyoonekana kama ni dhambi. Anakupatia tu kazi kukutoa tu kwenye ule mstari ya ile shamba ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na ni vigumu wanadamu kujua. Solomon anasema, yani wanadamu tuko kama samaki, hatujui ni wakati gani tutavuliwa kwenye maji haya. Tunaishi tupo tu, hakujua kwamba kuna neema ipo ndani ya Kristo. Lakini kwa mtu yoyote ambaye hayupo ndani ya Kristo, ndio tunaishi hivyo, kwamba tunakuwa
Kitu chochote kinaweza kutoka kwenye mstari. Aliwaambia kwamba shida za dunia ndio zimesababisha mbegu haikuota vizuri. Limaanisha kitu hiki, ndio maana mbegu haikuota vizuri. Lakini wale ambao waliandaa mazingira yao, mazingira ya mioyo yao, ndio nafasi ilitengenezwa ile mbegu kuota. Yawezekana kuna vitu vingi ambavyo unavipitia, na nasema haya sio kwa sababu mimi sina ambacho nakipitia au kwa ajili ya kusema tu kama maneno ambayo asilimia kubwa wao wachungaji tunayasemaga kwamba yawezekana kuna jambo unapitia, lakini kumbe kuna majambo wote tunapitia. Kwa yawezekana kwa chochote kile ambacho mimi na wewe tunakipitia, kuna njia mbili ambazo ziko hapo. Yawezekana kweli mkono wa shetani upo. Yawezekana kweli waganga wamehusika. Yawezekana kweli ndugu hawakupendi. Lakini nataka siku ya leo, kama utakuwa na imani, utoe huo mtazamo kwa hao unaowatazama. Just kama utaweza kuyatoa mawazo kwenye kujiona haufai na kusema hebu nijaribu kuamini kwamba kuna kitu ndani yangu, nikimbie na hili neno. Hebu nijaribu kuamini ya kwamba hao wachawi wanaoniangamiza, wanaonisumbua, haya matatizo yaliyonikumba, haya magonjwa, hebu nianze kuangalia na nianze kuangalia huyu ambaye ameweka kitu ndani yangu, alafu hichi kitu ambacho amekiweka ndani yangu kimesababisha hawa waje. Kwa sababu the more unavyoviangalia hivi vinavyoonekana ni vibaya, viovu, matatizo, mahitaji hapa na pale ambao ni ya msingi na ni ya muhimu, the more hauwezi ukavipata. Kwa kadri unatamani ukikamate kitu ndio kinazidi kwenda mbele. Kwa unazani unakikia kinaenda mbele, unazani hapa leo utakamata kinasogea mbele. Nilichokuja kuamini ni kwamba hata kama utaenda kwa manabii, utahitaji pia upate Mungu akuongoze wewe mwenyewe. Wanaweza kaliona tatizo kwamba kuna mkono wa mganga huko hapa, lakini translation ya mkono wa mganga huko hapo kufanya nini, ile ambayo ni tafsiri sahihi, muda mwingine inakuwa ni chenga. Asilimia kubwa tafsiri ya tatizo ambayo tunaiona kwenye maisha yetu ambayo imesababishwa na wagonjwa, muda mwingine inakuwa ni ya wiki, ni dhaifu. Kuna nabii anaitwa Agabus kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Alikutana na Paulo akamwambia, naona umefungwa mikono na miguu, uko unakotaka kuelekea. Kwa ushauri wa nabii na alichokiona kikiwa sahihi, alimsihi asiende kule. Paulo akasema, umeona vyema, lakini ni mapenzi ya Bwana mimi nikafungwa. Na asingefungwa, Agano Jipya na utu vitabu tunatosoma tusingeandika, kwa sababu asilimia kubwa aliandika akiwa jela. Mafunuo yalikuwa anatoka akiwa jamaa amefungwa. Sasa asingeona yeye mapenzi ya Bwana juu yake. Alichokiona nabii kilikuwa sahihi, lakini tafsiri yake ilifeli. Tafsiri ikafeli. Ndio maana nasema tutoe kuangalia tatizo kama tatizo, alafu tuangalie mapenzi ya Mungu ndani ya ile tatizo ni yapi. Kweli alifungwa, kweli alilamba viboko jamaa, maisha yake hayakuwa mepesi, lakini alielewa kwamba ni mapenzi ya Bwana juu yangu, nikapona.
nipite kwenye hiyo hali. Kilicho ndani yangu kitahitaji hali ya namna hiyo, kitahitaji nipite kwenye mazingira ya namna hiyo, la sivyo Agano Jipya halitakamilika. Kuna vitabu vinahitaji viandikwe, lakini nisipofungwa, nisipopelekwa kwenye hizi harakati, kuna neema nyingine haiwezi ikatokea. Labda hata mbingu ya tatu wasingeenda. Hii imenisaidia na inaendelea kunisaidia, pamoja na uovu wa huu ulimwengu, pamoja na ubaya na ugumu wa huduma. Najua wachawi wapo, najua nguvu zao zipo, lakini kuna siku moja Mungu akanikemea kwamba unavyozidi kuangalia wanachokifanya na unahitaji kupambana nao, you delay yourself, utajichelewesha. Kwa sababu wanaweza wakawa wamejikusanya wakijua anataka kukuangusha, wanaweza wakajikusanya wakizani wanaangusha huduma, lakini nataka niazime mkono wao, nitengeneze mbegu yangu ndani yako. Kwa sababu yawezekana mbegu yako inahitaji joto, alafu ulipo pana baridi. Ataleta joto hata kama na mchawi, atakupitisha kwenye mkono wa moto wa mchawi, ili lile joto kupitia ule mkono wa mchawi likafanye mbegu yote. Alafu uko bize kulikemea na Mungu anasema ili joto nalo lifukuza ndio itafanya ili yai litotolewa. Nimekuweka kwenye hili joto kama kuku anavyoatamia mayai yake. Nimekuatamia kwenye hili joto la waganga, kwenye hili joto la shida, kwenye hili joto la upweke, kwenye hili joto la kutokuwa na ndoa, kwenye hili joto la kutokuwa na kazi, kwa sababu kuna mbegu nataka niizalishe ndani yako. Uko busy Mungu, mwaka wa uishi, mwaka uishi, mimi lazima niolewe mwaka huu, mwaka 28 40 Mungu. Na maombi yanayosikika tu sasa, unaingia kwenye maombi. Mchungaji nimesahau jina, alikuwa anasema sasa nasikia kanisani wadada wanasema tu 40 Mwaigabure anasema 40. Sasa akawa aelewe wanamaanisha nini, kumbe 40 afa hajaolewa. 40 ishafika miaka 40 afu dada hajaolewa. Anaingia kwenye maombi, anachokisema tu Mungu 40. Unapozidi kuiangalia 40, mbegu inazidi inachelewa kuoteshwa. Mungu anataka akwambie, umeona wae haujaolewa, unakiona ninachokifanya ndani yako. Na waza hivi, akaniambia hivi tufanye. Yesu Kristo angemkemea Shetani alafu asingekufa, jamani, ingekuwaje? Ilibidi tu Shetani aazimwe mkono, alafu jamaa alikuwa ajui kwamba na uovu wake na utanja wake wote jamaa alikuwa ameazimwa mkono, alafu akahisi nimewini, akajipiga na kifua, wakaweka na kibao pale, mfalme wa Wayahudi yuko wapi sasa? Mungu anasema, wewe mpumbavu, haujui umekamilisha kazi yangu, ilibidi afe. Afu jamaa anashangaa, ameenda kwenye kiti chake cha enzi, amekusanya na viroboto twake pale, weikoja mimi ndo mwamba. Afu nakuta mtu anaingia sasa, naziomba funguo hizo. Mwamba hapa amefika sasa, lete funguo. Umetokea wapi? Imekueje? Mimi nijua nimemaliza. Afu akamwambia, ulichokuwa umekifanya ndo ulianzisha kazi. Hakuna ambaye angeweza kuwaza hivi. Yaani tunasema Yesu alikuwa na kesha, maombi yake alikuwa kumkataza, kumtoa Shetani. Kwa sababu kama Yesu alikuwa ana shida na Shetani, mtu wa kwanza kwenye kuomba, unajua alikesha usiku kucha kuwachagua watu 12 wanafunzi wake. Alionyeshwa na Zeniga pale kwamba huyu ndo atakaye kusaliti, ambaye na hisi ndo alikuwa wa kwanza kuonyeshwa yule, kwamba huyu ndo mpango mzima, asipokuwepo kwenye kundi ulichokuja kufanya duniani akikamiliki. Ambao sasa hao wakina Yuda wametumwa, wamevaa sura ya uchawi kwenye maisha yetu, wamevaa matatizo kwenye maisha yetu. Kazi yao tu
kuifanya mbegu ikapata nafasi ya kuota. So matatizo mazuri, na yanakuwa ni mazuri, sio kwamba ni mazuri, ni mazuri ukijua kusudi ni nini la hilo tatizo. Why am I do this? Kwa nini napitia haya? Kwa nini nizaliwa kwenye hii familia? Kwa nini nimepitia hali ngumu katika kukua kwangu? Sio ukikaa basi ni kulia, unahisi umeonewa, kumbe ndio uliyependelewa kuliko wote. Kulingana na kila ambacho kipo ndani yako. Sasa nataka niwape tu kwa haraka njia rahisi ya solution ya haya mambo ni yapi? Haleluya. Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31 ambao ndo ipo kwenye kauli mbiu yetu. Isaya sura ya 40 mstari wa 28. Tuko pamoja au tushaingia mbingu ya tatu? 28 mpaka 31 nitasoma. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Yaani halali. Ina maana hao wachao ambao umehisi wewe wamekuvamia leo, yeye aliwaona kabla hata hawajaja kwako. Hazimii wala halali, wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, huongeza nguvu. Humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, wale wamngojeao Bwana. Sasa nikaanza kumuuliza, hakuna kitu ambacho kilinisumbua kwa almost a year, karibu mwaka mzima. How do you wait on God? Unamsubiriaje Mungu? Unamngojeaje Mungu? Umewahi kuuliza? Hebu muulize jirani yako huyo ambaye amesinzia kidogo, muulize unamngojeaje Mungu? Unamsubiriji? Unamsubiri wapi? Unakaa stand ipi? Au tunakuwa pale na Iunga pale stand? Unamngojeaje Mungu? How? After a long time of meditation, baada ni kipindi kirefu, unasubiri vipi? Ni kusubiri kutokufanya kazi na katu, nipo na shirika kanisani tu, kila siku nafanya hivi na hivi. Nikasema no, moyo ukao na bado unadai kuna kitu kinamisi. Sawa, naweza nikawa natumika kila siku nipo kanisani, but je, ndo hiyo tu swala la kumngojea Bwana? Nikagundua unaweza kaa kwenye sekta yoyote ile na bado unamsubiri Mungu. Kwa sababu nikaanza kumwangalia Daniel hakuwa na kanisa, lakini alimngojea Bwana mpaka Bwana alipofika wakati wa kumuinua. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanasiasa, wale ndo walikuwa kwenye viongozi vya serikali, vyeo vya serikali. Walimngojeaje Bwana? Kwa sababu tumevirahisisha hivi vitu kwenye upande wa kanisa tu, kwa sababu sisi ni wa kanisani tu. Ibrahim hakuwa na international ministry yoyote, alimngojeaje Bwana? Nilitafakari kwa muda mrefu sana, alafu jibu ni very simple. Mnajua vilivyo simple ndio vinakuwa vigumu zaidi kuvielewa, kwa sababu kila siku unaviona, kila siku viko machoni pako, na haujui kwamba to wait on God ni kitu cha kila siku. It's a daily activity. Siku moja maombi, baada ya kuwa na stress, siku imekuwa ni mbaya, siku ya kawaida tu, wamenikera, nimeumia, nimekasirika
kaingia chumbani. Nilikuwa na karatiba kuomba masaa, nilikuwa naomba nusu saa tu nalala, na nimechoka, niko vibaya mno, kazi ilikuwa ngumu. Nikasema basi niingie kuomba, na naanza kuomba. Afu akaniambia waningoje hao, wataongezwa nguvu, watapaa kwenye mbao kama tai, watatembea na hawatachoka. Kwa sababu siku ile nilikuwa nahisi kuchoka. Kwa ina maana Mungu akianza, unavyomngojea kila siku, proof ya kwamba unamsubiri ni kwamba utakuwa unatembea pale ambapo wengine wameshindwa kutembea bila kuchoka. Pale ambapo walishindwa kupaa wengine wote utaanza sio kufanikiwa. Ni swala la mwisho, kwa sababu ukisikia utapaa basi utakuja kutulingishia na marenji. No, atufikii kwanza huko. Unatakiwa uweze kupaa kila siku. So utapaeje kila siku ambapo unashindwa? Yani asilimia kubwa tunavyoishi watu, sijui labda ni mimi, ila ni kwa enzi hizo, unaweza ukawa na furaha asubuhi, kifika saa 4 hali ya hewa imechange. Yani kama tunachenjigi na jua linavyoenda hivi, linavyokuwa kali na unazidi kuwa mkali nikizama pale, labda nawe ndo unaanza kupoa. Kwa hiyo unaamka uko vizuri, linavyoanza kuwa kali naona kwa siku furaha inahesabika. Ulipata furaha wapi? Ni ya kuchambua. Kumbe Mungu ndo unatakiwa kumngojea Mungu. It means kila siku, asubuhi na usiku. Asubuhi inamaanisha unavyoenda kuomba unamwambia Mungu asante kwa hivi siku ilivyoenda, unamrudishia shukrani. Kwa wengine unaweza kumrudishia shukrani zako, alafu kaanza kumpa ratiba. Unaweza umpe ratiba au ukamwomba kupe ratiba ya kesho itakavyokuwa, na namna ambavyo unatakiwa uiendeshe ile kesho. Sio necessarily ya kwamba atakwambia uende kwa fulani ufanye na hivi ufanye na hivi. No, kwenye zile activity zako za kila siku, pale pale ulipo, kazini, ofisini, shuleni, ukiomba usiku umemshukuru kwa ajili ya siku iliyopita, alafu unamwomba neema ya kuishi kesho, utaona ambavyo utaanza kuishi kwa wepesi. Yule bosi ambao wengine wanashindwa kumvumilia kwako kwa sababu ya mafuta kusubiri usiku. So waiting is praying. So the moment unapoacha kuomba, it means umeacha kumsubiri. Na unapoacha kumsubiri, ina maana you are on your own. Huduma inakuwa ngumu, kazi inakuwa ngumu, utafutaji unakuwa ni mgumu. Kwa sababu utafutaji kwa mtu aliyemngojea Bwana, hata akirudi hana hela, amani yake iko pale pale, full charged. Anamwambia Mungu, sijapata nilichokuwa nakitegemea, lakini amani yangu iko pale pale. I'm still happy. Thank you. Asante kwa siku hii ya leo. Kuna wakati tunaanza huduma na mzee ya mikesha. Zamani tulienda kwenye mkesha, akatangaza kanisani, na sisi tulikuwa tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunategemea watoto kwa wengi kwenye mkesha. Imagine Jumapili watu wamekaa, wako wengi, hatakuwa wengi sana, lakini angalau 40-20 tunafika. Kwa hiyo tulivyowatangazia na walivyopokea, tukajua hata tukiwa 10 kwetu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukaamini tutakuwa hata 10-15. Alafu tulikuwa hatuna umeme, tulikuwa tunawasha vitochi kwamba tutaweka hata tumishumaa, tutaenjoy. Basi ni makofi tu hayo. Alafu tukafika, tulikuwa mimi, mdogo wangu na baba. Piga makofi yani umewe kupiga makofi ya kukata tamaa mpaka asubuhi. Wangeonyesha nafsi inavyoinama tulivyokuwa tunarudi nyumbani, kila mtu kivyake, au msemesha hata mwenzio, anatembea mlenda. Why? Kwa nini? Imekuaje hivi? Lakini kwenye waiting hii, Mungu akianza kukupeleka kwenye ile waiting, hata ukiwa peke yako unamwambia Mungu, kumbe ulikusudia peke yangu leo kuwa hapa, na siku ile inakuwa ni ibada, ni wewe na yeye tu. Unaweza ukakaa ofisini, wamekuahidi watu kwamba leo mzigo tunakuja kuchukua, basi umelala, unamwanza mteja aliyekuahidi kujumua pisi 10, pisi 100,
alafu inapita wiki hajawahi hata kukupigia simu, unashindwa hata kumpigia simu mwenyewe. Umeamka una furaha, unajua hata anakuja leo, shingapi utapata? 300,000. Umeshagaa na kugawa 200,000 nampa mwenye nyumba. Hii laki tutangoja angalau mwezi tutakuwa tumejibalance. Alafu kimya, alafu siku inaharibikaga. Lakini kumngojea Bwana ni kwamba atakupa nguvu kwenye ule wakati ambao shetani alitaka. Ni kwa nini anatakiwa akupe Mungu nguvu hii? Kwa sababu vile vitu vidogo vidogo vinaleta kunyong'onyea kwa moyo, na kule kunyong'onyea kwa moyo ni sisi tu ambao tunakuwa tunahisi tu ni emotions. Emotions are gateways. Ni hizi hisia, wapendwa, ni malango. Akakuona umenyong'onyea, akatupa kapepo kakukata tamaa. Kwa sababu pepo kwa mtu ambaye ana furaha hawezi kuingia wa kukata tamaa. Sasa kule kunyong'onyea, kwa sababu jambo aliendi na umeshindwa kumsubiri Mungu akakupe neema ya furaha, happiness, kuridhika, unakuta kitu ambacho ulitakiwa ukae nacho, nasema Mungu hakuniita, kwa sababu mlango wa kuhuzunika, akatupa shetani kitu cha kukufanya usimame. Ndio ile miiba, ndio ule udongo kwenye mawe, kwa sababu kuna kitu ambacho tayari kimeshatawala moyo. Mbegu imeshindwa kupata nafasi. Kila ambacho Mungu alikusudia kwa wiki hiyo, kila ambacho Mungu alikusudia kwa mwezi huo, yawezekana isiwe kwenye ile tarehe ambayo ulikuwa unahitaji wewe, lakini kuna jambo Mungu amekusudia ndani ya mwezi. Kuna kitu amekusudia ndani ya wiki. Kuna kitu Mungu amekusudia ndani ya mwaka. Lakini sio Mungu tu. Nimekuja kuelewa ya kwamba hata silaha, mkimsoma Isaya anasema hakuna silaha iliyofanywa au kutengenezwa. Ina maana silaha yako sio silaha yangu. Silaha yako inatengenezwa. Wanasema it is tailor made. Inakuja kulingana na wewe. Ni kama nguo imeshonwa kwa ajili yako tu. Kwa hiyo shetani anakuwa amekusoma kwa muda, amekuzoom kwa muda kidogo. Ni kitu gani kinakufurahisha, kitu gani kinakuhuzunisha? Nyakati zako za furaha ni zipi? Nyakati zako za huzuni ni zipi? Akikusanya ile data, ile information, alafu anaenda kukushonea sare. Ikirushwa hiyo sare lazima ikubali tu. Yaani mnaposoma Biblia mnatakiwa muisome vizuri. Hakuna silaha iliyofanywa, iliyotengenezwa juu yangu itakayofanikiwa. Isaya alichokuwa anakisema kwamba hata kama amenishonea sare, hiyo sare na ikataa, haitanitosha. Ikija iwe bwanga au isinitoshe kabisa. Nielee. Umekuelea kwenye tatizo. Yaani upo kwenye tatizo afu unaongelea, aone hata kama ni tatizo, ujue ile sare imekuwa bwanga. Na kuna sare nyingine yani ni miba, kwa sababu anarusha pale ili kile kilichotengenezwa, kwa sababu Mungu anakuwa na kusudi na wewe. Lakini bahati mbaya sio Mungu tu, na shetani anakuwa na kusudi na wewe. Sasa usipofanya kazi na Mungu, kuifanya ile mbegu ifanye yote ndani yako, utafanya kazi na shetani. Atakutengenezea sare, atakushonea sare, na ile sare ukishavaa tayari wateja wanaanza kukutafuta. Kuna mtu tumemwona na sare ya upweke, mtafuteni popote. Kwa kuna mapepo yanayozunguka kutafuta sare tu, wameshazishona huko na zina rangi zake. Kuna fashion zake, kuna fashion zinatoka humu duniani tunaziona. Mimi nimekuja kuelewa fashion zingine zinaashiria kitu, kana kuwa ni kasare tu somewhere from the kwenye realm za demonic hizi. Wewe ukikavaa kale kanguo umeona ni fashion, kumbe kwenye ulimwengu kule wamesema wanaovaa hizi kuna kitu wanakaribisha kwao. Kwa hiyo haijalishi wanacho au wamekikubali, kama ameivaa sare imemtosha, ina maana hili tatizo linaweza likamvaa. Haujui tatizo litokea wapi, kumbe ulivaa sare.
ya kiroho, ya kimwili, ya kihisia, na anguo kabisa. Umeshangaa tu na wewe, yani hata ilipotokea roho ya huzuni haujui, umeshindwa kupambana nayo. Hauwezi kukaa peke yako na wewe mwenyewe, you can't stay with yourself. Kila unapokuwa mwenyewe, yani tayari unaanza misiba, unaanzia kwa babu ambao walikuhadisia alipokufa, ndio unaanza kuomboleza pale kwanza, alafu unaanza kupanda sasa mjomba, baba, ndio na wengine unawakusanya. Mimi naambia hivi vitu vipo. Bibi yangu alikuwa akipata akiongeza kidogo hivi, anaanza kumlia kwanza, anaanzia mama wa mamake, anaanza kumlia. Yani ungekwepo. Akimaliza anaanza mwingine, ungekwepo. Akimaliza anamleta mwingine kichwani, halafu ndo anakaa sawa. Ina maana kuna kitu tu kinakuwepo ambacho kinakuwa kinaleta kitu ndani yako. Hivi vitu ambavyo tunakaa navyo, emotions, kwa sababu emotions inaweza kuwa ni kitu ambacho kikazalisha kitu au kikaua kitu. Furaha inaweza kutunza muujiza, huzuni unaweza kuharibu muujiza. Kwa sababu kwenye furaha kuna kitu ambacho utaweza kufanya, kwamba kuna ingawa vyote unatoka ubalance kwa neema uliyotoka nayo kwenye waiting room. Kuna kitu kinaitwa waiting room. Tunapokuwa kwenye safari, unakaa kwenye mabasi, kuna kitu unaitwa waiting room. Kwenye train kuna kitu unaitwa waiting room. Kwa train inapokaribia kuondoka, mnakaa mle kwanza, mnaisubiri train. Ukiwa nje ya waiting room, wewe wanakuhesabia sasa. Kuna wakati ukifika wanafunga na ule mlango, hamruhusiwi kutoka la kuingia. Wanasema train imeshakaribia, bakini hapa. Sasa haupo mle, train imefika, muujiza wako umefika, au kusubiri in the waiting room of prayer ili uje upokee. Huko nje unakutana na wakawasale, wanakupa yako, halafu nasema Mungu aliniahidi mwaka huu, lakini sijafanikiwa alichoniahidi. Unatakiwa uitunze ardhi ya moyo wako ili ile mbegu ikapate nafasi ya kufanyaje, ya kuota na kuchipuka. Kusubiri kimaombi usiku ni kakika dogo tu, hata sio maajabu. Every night, au kama usiku hauwezi, every morning, kila asubuhi. Nilivyoigundua hiyo siri, nikiacha kufanya hivyo, labda wiki moja sijaomba, yani sijafanya consistently kulingana na ninavyotakiwa niifanye. Kwa mfano usiku labda nina muda fulani ambao nataka niifanye, na huo muda ni specific kwa ajili tu ya kuwait, kwamba nataka nipate nguvu. Siombei kitu, nimeingia kumwabudu Mungu, nimeingia kusikia kutoka kwake, like niko hapa, kama kuna chochote nahitaji. So kama ninavyomsubiri, I'll just be worshiping, nitaweka instrument tu, nakuwa na mwabudu tu. Sina stress nimezipaka. Kwanza mimi zile stress inakuwa kama ni sare. Kwa ile sare huwa naikataliaga tu getini. Na nikiona imenilemea, kuna mwingine kanakuaga kama kakinjunga. Unajua kabisa haka kanitoa shida, kamenibana. Naenda nako vile vile kwenye maombi kwamba naomba nisaidie kuvua. Nimejaribu haka kakinjunga, sijui kalikaeje. Moyo umechafuka, umejitahidi, lakini alilokupiga nalo shetani lilikuwa ni kubwa kuliko muda wako wa kumsubiri. Kwa hiyo utakaa umwambie akusaidie kuvua kale kakinjunga mpaka moyo unakuwa safi. Moyo kishakaa safi, alafu namwambia haya, sasa niko hapa for some minutes. Unaanza kuyaona maneno kama, nguvu yangu ni wewe Mungu, like your strength is my strength. Nguvu zako Kristo ndo nguvu zako. Ukikaa unaanza ukisikia ile neno inaanza kukupa nguvu. Yani ni kama moto unaongezeka taratibu. Hawazi tatizo, unaanza kuisikia lile neno zaidi ya linavyosema. Neno linaanza kuwa hai, linaanza kukucharge. Ni kama umekaa kwenye umeme, alafu unaanza kuona betri ya moyo wako inaanza kuwa juu. Uliingia kwenye sehemu ya maombi na uzuri na hasira na hali aina yoyote, alafu unaanza kuona kama inaanza kusafishika. Unatoka na neno moja, yuko na mimi, Emmanuel, Mungu pamoja nami. Na utatembea na hilo neno for 1 week.
Wengine ndio maana tunashindwa kuwait every day, kwa sababu kuna muda mwingine mkate wa kiroho unaweza ukashinda nao hata mwezi. Neno moja unaweza kaenda nalo 3 days. Niko na wewe. Ukikutana na mwenzio ambao kuna wale ambao wanashindwaga kutunza ile mafunuo, kwambia mwanangu, nilikuwa naomba jana, nilichokipata aisee, Mungu anatisha. Kaa naye baada ya siku 2 kameshachuja. Kwa sababu gani? Hakurudi akapata charge ambao sasa impe tena siku 2, siku 3. Ila best way ni every day. Umesubiri pale, kanakuwa fresh. Ukiingia tena kanakuwa fresh. Alinifundisha kitu kimoja Mungu ambacho kiliharibu theolojia yangu. Naomba nimalizie na hii, na kwamba njia kubwa ya kunitafuta is wait for me. Nisubiri. Mungu, kwa nini nakusubirije? Go and worship. Kama ifika instrument kana nimekuwa mlevi na instrument size. Nikiweka hivi instrument size 24 hours. Simu yangu imejaa tu ni my instrument tu. Kuna sehemu nilienda walikuwa naomba wimbo uliochangamka. Nikashangaa sina hata moja. Nikabidi download mwambie Farao. Nilikuwa sina, zimejaa instrument kwa sababu imekuwa kama ndio chakula changu. Ninavolala radio yangu iko pembeni hapa. Naweka bluetooth. Nalala na kunena kwa lugha mwanzo mwisho. Naamka roho imeushwa. Unalala yani ukilala, mimi naambia hivi vitu. Unalala unaota mahubiri uliokuwa nasikia ndotoni yanakuja live kama movie. Kuna watumishi na wasikilizaga kwa nikiwaweka nimelala, naanza kuota mahubiri wanayohubiri mle ndani. Siku moja nikakuta na nguvu zinashuka kwenye mkono, nikasema nikiamka nikimshika mtu hapa tayari kulingana na nilivyoota, nikashtuka, kumbe ilikuwa ndoto. Sasa vitu vingine tunaota ndoto za ajabu kwa sababu umelala unasikiliza tu nyimbo za nanizi. Umeona? Ndio nyimbo wanasema kana nibembeleza. Unayaribu na udongo wa kutunza ile mbegu yako, unayaribu. Kwa sababu muda mwingine unaweza kubahatika ukachomoka. Mimi sitaki kuchomoka na 30. Nataka 100. Na kama unataka 100 unatakiwa ni mkulima kweli kweli. Na huko kulima tunalima spiritually. We wait. Umekaa na Mungu. Mapepo mtajua wenyewe. Asiponiambia niyaombee, sina shida nayo. Asiponiambia nikemee, sina shida na kukemea. Hicho kitu kiniharibu theolojia yangu. Kwa sababu gani? Nimelelewa kwa mazingira ya kukemea. Nimelelewa kwa mazingira ya kuvunja. Nimelelewa kwa mazingira ya nini, kanyaga mpaka kanyagike. Hapo kanambia you wasting time, wait for me. Alafu akija anambia nao. Daudi anasemaje? Ingawa napita kwenye gongo la umauti, sijui kwenye nini na nini, sitaogopa. Kwa sababu gani? Amenishika mkono. Sasa the more wewe unavyotaka kuomba, wewe kama wewe ni kwamba unaenda vitani, umemwacha ambaye anaweza kupigana naye kule, umemwacha nyuma. Alafu nampazia sauti, Yesu wewe hapa nimemshika. Sasa umemshika, mimi umeniacha huku, utapigwa ya uso. Hiyo njia niliyowapa is the safest. Mashambulizi utasikia kwa jirani. Na kama kuna mashambulizi kwenye hii design ya maombi ambayo utakutana nayo, ni kana nafasi tu kale kukaa umsubiri Mungu. Utaona ambavyo ni vigumu kumsubiri Mungu. Kwa sababu kila unapojaribu uombe inakuja ile kukemea. Unasikia vibration kwenye mwili, unataka ukemee. Alafu nakwambia nisubiri tu. Mungu nasikia kama kukemea hapa. Wait. Twende wote vitani. Usiniache nyuma. Mungu mbele, mimi nyuma. Ili kombona likija kule najua ni wapi nitalikwepea, na shika lile vazi la Kristo nyuma.
linapita, wasema umenikosa. Alikija huku naingia huku. Sasa sisi mnataka kwa damu ya Yesu, ambaye Yesu amemwacha kule. Damu inatoka awe pale. So practical. Na inafanya mambo ya ajabu. Yaani ukimsubiri akija, utamwambia Yesu, ila sasa sikiliza, nitafutie hata kabili. Yaani kukaa hivi hivi. Naambia hizi siri za kambi zingine. Juzi nikamwambia, ila najua na kusubiri na umenipa cha kufanya kwenye huu muda ambao nataka nikusubiri, lakini sasa mchongo kidogo, mifuko unajua, nifanyie mpango. Akaniambia ongea na fulani, kuna hiki na hiki na hiki. Nikafurahi, umeona? Sasa kumekucha, kakaanza kuchuja kale kawazo. Sema sasa nianze kwanza kuongea na watu tena. Nikaanza kuhisi kama kuna ile muda unakuwa unahitaji kitu sana. So kwa sababu ya kukihitaji sana ukakipeleka kwenye maombi. Sasa kwa sababu mimi huwa sitaki kwenda kwenye maombi kwa sababu na kitu nakihitaji. Nataka ni muabudu afa niambia na ambacho anakihitaji. Naamini ana mapenzi mema juu yangu kuliko ambao naweza nikawa nayo mimi kwangu binafsi. Yaani kuna vitu ambavyo anaweza kanipa yeye ni zaidi na ambavyo ni zaidi ya kila ambacho nitataka mimi kwa ajili yangu. So nimemwamini kunipa ambacho anaweza kufanya akanipa nacho. Sasa siku hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa kimepita kwenye moyo wangu, nikatamani sana. Kwa nikaenda nacho. Na sisemi upite, hiyo ni njia yangu binafsi. Kila mmoja na sala yake kwa Kristo pia. Hiyo ndio sala yangu ambayo inapita nayo. Nahitaji kitu. Kwa nikaomba. Kwa nilipopata yale maelekezo nikajua ni kwa sababu ya matamanio ya moyo wangu. Kwa nikaanza kukipanga chini kisije kajiinua kuliko Kristo ndani ya moyo wangu. Lakini nikashangaa yule mtu ambaye nitakuwa niongee naye ndo akanifuata, nina neno na wewe. Una neno gani? Anaanza kuingia kwenye zile kwa sasa mimi nikabidi nijifanye kama sikuwa na mpango naye. Kweli hiyo inawezekana tu fresh. Kumbe ndivyo alivyokuwa amenipa na mimi mwongozo. Kwa kumsubiri Kristo kwenye prayer ni zaidi ya dhahabu. Zaidi ya dhahabu. Fastest way ya kupata majibu. Mweka instrument yako. Just unahitaji ufike hatua ya kumjua kwamba is too big kukushindwa. Ni mkuno kushindwa kutatua hali yako. Kama nilivyosema hapo awali, tukiatoa matatizo kwenye perspective ya Christianity, yana nafasi yake. Ndio maana nilisema shetani alibidi awepo ili Kristo afe, lakini alibidi Yesu Kristo hakuwa anahangaika na shetani. Shetani ndo alikuwa yuko busy kuhangaika na Kristo. Lakini shetani alikuwa yuko busy kuhangaika na Mungu. Unataka nikafanye nini leo? Unataka niende wapi leo? Ndio imeisha ibada. Haleluya. Kwa dakika chache tusimame. If tutaweza kumpa Mungu dakika chache tu kumwambia we are here. Kama utaweza kupractice hicho kitu kwamba useme na moyo wako. Muda mwingine hasemi kama unavyohitaji wewe. Anakupa tu amani. Anaachilia tu ule uzito uliokuwa nao. We thank you, Holy Spirit. Uko katikati yetu, twakuabudu, uko katikati yetu, uko katikati
mwangalie yeye tu, kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Ni mtunza wa agano, anajua shida zangu kabla hata sijasema. Sina hata haja ya kusema. Kuna wakati nahitaji tu ni muabudu, ajue kwamba najua kwamba yeye ananitosheleza. La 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 la
Thank you.
Tunatangaza ufufuo na urejesho mahali hapa. Tunatangaza ufufuo na urejesho mahali hapa. Popote ulipo, tutangaze ufufuo na urejesho mahali hapa. Unapotangaza ufufuo na urejesho mahali hapa, ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Raika paponsketeria papapapos. Raika papapapapos seketeres. By the authority of the Holy Ghost, we pray that there will be revival in us. Revival in this place. Fire